Viongozi wengi kwa Israeli hawajui hata maana Israeli ilitoka wapi, inaenda wapi, iko wapi. Kwa hivyo usimuulize hata wewe pasta mzima hujui, hawajui. Biblia inasema hawajui, hawajui wanalotenda. Yesu alisema hawajui. So unapata huu mstari unaingia kwa ule wa Yesu, hawajui baba yangu wasamehe, kwa sababu hawajui wana. Kama hawa watu wangejua wanachoma nyumba askofu alafu mtoto kulijengea kifahari na mali, wangesema kweli? Hawakujua. Sasa unaweza kusema tungelijua tungechoma. Sasa na mjamaa amejenga nyumba kubwa ya kifahari, wangelijua? So hawajui. Ndio nachoma. Na waliopotoka wengine hawajui kabisa, na wengine wanajua lakini wamepotoka. Bwana sibi. Amen. Wale hawajui na wengine wamepotoka. Yaani kupotoka ni kutoka kwa reli, sio? Umeenda ka kando. Usimwe nao kwa upo. Pole. Unajua? Unajua unaweza kugombana hata kwa upo. Unaweza kambia huko kama ni pasta sana. Mimi tulala na wewe kwa nyumba nilikuwa na shilingi zangu 500. Alafu naenda tu hivyo bwana. Na tu kwa watu wengi. Haya kutuhi. Unajua nimemkosoa. Nimemkosoa lakini gutu hawezi ku. Ndio umeongea na yeye. Hawezi kuwa na hasira mbaya. Utasikia tena. Wewe unasema nimechukua pesa naangusha chini. Na hizi ziko kwa mkuu yako hii. Unasema aguta mtu mbaya sana. Watu aguta ni kuhani lakini ni mwizi ya kuo. Eh? Ana ni ana unajua sasa ni haribu roho yako. Bwana sivyo? Amen. Kwa hivyo kazi yetu umetoka kwa ile daraja ya pastor. Hii inashinda pastor. Hii inashinda chief minister, inashinda bishop, kwa sababu bishop anachanganya utawala. Hii kwa upole, kwa sababu unataka kumtoa kwa shetani. Kwa sababu kama unataka kumtoa kwa shetani, kumnyakua kwa shetani, na shetani ambe, hii ni disco, hii ni nini, hii ni pombe, haa na wasichana, hii ni nini. Na wewe unaenda na ukali, atarudi. Sasa unaona kuhani huko kama pastor zangu wote juu, huko kama bishop wote juu, huko kwa kila mtu naitwa kuhani wa NINEVEH. Yaani manene ikitokea mahali tuna uhakika, ukienda pale hata kama mambo ni magumu utazungumza na wale ambao wameanguka kwa njia ambayo tuna hakika watarudi. Tutumie Musa. Kwa sasa kipawa ambacho utapata leo na maombi ya leo, sasa naona ni tofauti kiasi na yale maombi ulikuwa unaombewa kama pastor. Kama kazi yako sasa ni tofauti. Bwana asifiwe. Amen. Sasa unaona jambo ambalo watu wamepotoka wengi. Wengi wamepotea. Ndio umuhimu. Na si Waisraeli peke yake. Na unapoomba hapa si atutahudumie Israeli peke yake. Wewe ni kuhani wa Mungu. Biblia inasema hapa ni kuhani wangu. Au Waisraeli. Kuhani wa Mungu. Unasimama katikati ya watu na Mungu. Unafaa urudishe wale watu kwa upole. Kwa shetani anakuanga mpole. Anapotongoza watu wake, hata kutongoza msichana kwa mpole. Unaweza kutongoza msichana kofi alafu muone. Hawezi. Wewe utaona kwa mwanamke au msichana atatoroka yule amemchapa kofi na atakuja kwa yule ambaye amemtangaza. Watu wanataka kubembelezwa. Kwa Israeli hii, kwa makanisa hii nyingine yote, watu tuwabembeleze, na hiyo ndio kazi kubwa ambayo tunafanya.
tukiendelea na mstari ambao nataka